Mheshimiwa Amos Nyaribo, karibu sana na ujisikie huko nyumbani. Abantu bamito kwa miapa yomo jumbo ito Josh Nyamoko ambaye alikuwa safarini nchi ya Kenya, lakini alifika jana jioni. Aliniambia nikifika hapa niwaambie mbunge wetu alinituma, niwaambie ako na nyinyi na jisikie mko nyumbani. Kamere, wageni wetu ambao mmetoka serikali ya kitaifa, North Mogirango, mjisikie mko nyumbani. Na hii pambu, mngepata wakati kidogo, mngewatembeza pande hii kidogo, pande hii kidogo, ndio muone ile nidi tuko nayo, ile mahitaji ya hiyo mumea ambayo tunatukuza leo hapa. Naombea Mungu awabariki, awape neema, na pamoja na serikali yetu ya Nyamira County, Mheshimiwa Gavana, Mungu akubariki sana. Unajua sisi wanasiasa sikuliona hata Raila. Tunapigana leo, vita ikiisha tunaanza kazi. Sasa usiweke rohoni, pumua iishe. Budget leta kama unarudisha tufanye maendeleo. Hiyo ndio tunahitaji. Tukiwa tumetumwa pale kama wawakilishi wadi kutoka eneo hili na North Mogirango, sisi hatutakuwa kuonea. Tunakuombea Mungu na mawaziri wako. Sasa na kuomba put them on toes ndio wafanye kazi kwa miapa yako. Mungu akubariki. Sisi hatuombei mtu kifo, hatuombei mauti, tunaomba siasa yenye heshima na hekima ndio tuendelee mbele. Na kuomba kitu moja tu, mwenekane nyumbani tu kumo sawa. Mheshimiwa Gavana, abantu mbata aguli wevi yosikia mono sana eto kulira kora nyore njiro ututi kora nche ututi nyamariga na ene narora ebirube binde biwo chariga kurwe chief officer ya lands nga na ene tagore wichiro cha rebi usiki utare kora tutiga keigo abana wakire simi ugante vinga ngote vure ba ire ngwara na ene narora mba ire ngwara biya mono. Mito eslogan ene rombo ata tingu yiruta inga forward Nyaribo, forward people of Nyamira, forward forward the North Mogirango, forward forward Amos Nyaribo, forward. Lakini ukisembea mimi niko nyuma. Kama raundi hii nilikuwa karibu kuwa deputy governor, nilikuwa kabla nimalize, kuna hapa ni naibu mwenyekiti wa kamati ya gavana wetu Mheshimiwa Amos Nyaribo.